accord. Alléluia. Ongeza tena makofi mengi kwa Bwana. Ongeza na vigeregere kwa Bwana asubuhi ya leo. Tunaomba uwepo wako Bwana uende nasi siku ya leo tena. Ongeza tena makofi mengi na vigeregere kwa Bwana asubuhi ya leo. Ni asubuhi njema Bwana ameifanya. Tutaishangilia na kuifurahia. Endelea kumuadhimisha tena Bwana kwa makofi mengi na vigeregere. Hallelujah. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako Bwana. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ukiweza kumnyosha Bwana mikono yako juu. Ewe Bwana wa majeshi utusikie. Kama uwe tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba uwepo wako, tunakuomba asubuhi ya leo. Ewe Bwana wa majeshi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Hatutaki kutoka. Hatutaki kutoka hapa. We Yesu, hatuwezi peke yetu, enda nasi Bwana. Enda nasi. Tu watu wa shingo ngumu tusamehe. Tu watu wa shingo ngumu tusamehe. Hatufai mbele zako. Turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako Jehova Adonai. Neema yako enda nasi. Tu watu wa shingo ngumu tunasi. Tu watu wa shingo ngumu tusamehe. We Baba, we Baba, we Baba, uturehemu. Oh, tusafishe Baba, tuonyeshe, tuonyeshe uso wako, uso wako, uso wako. Oh, tutafua mapambo ye vyote vya thamani. Oh Baba, oh Yesu, mioyo yetu tutaleta mbele za tutaleta mbele tutakase Jehova Adonai, Jehova Shalom. Oh, tutafua mapambo yetu, mapambo yetu, hata vitu vyote vya thamani tulivyo navyo. Jehova, mioyo yetu tutaleta mbele zako Ewe Bwana. Tunaleta mbele, tunakuomba asubuhi ya leo, tutakase Bwana. Mapambo yetu, tutavua mapambo yetu kwako Bwana. Tunakutaka na nguvu zako asubuhi ya leo.
vitu vyote vya thamani tulivyo navyo tumeadhimia yetu twaleta mbele tutakase na nasi. Hebu inua sauti yako pamoja nasi tena kwa kinywa chako mshukuru Mungu pamoja nasi katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwokozi mwana wa Mungu, asante kwa ajili ya siku hii nyingine tena mpya, siku ya nane katika mafungo ya siku hizi ya 40. Tunajifunika na damu yako ya thamani, e Bwana. Tunakuadhimisha mfalme wa wafalme. Ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa, unastahili kusifiwa, unastahili kuenziwa na kushukuriwa. Tazama, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako mfalme. Asante kwa jinsi ulivyowalinda watoto wako. Tena ni wewe peke yako umekuwa pamoja nasi katika hofu za giza la usiku. Umetuokoa na ajali za gizani, umetufunika na mkono wako wenye nguvu, na tena umetuleta katika nyumba hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante e Bwana, hii ni neema ya ajabu ya sisi kuwa hai, na tena zaidi ya hapo kuitwa watoto wako. Litukuzwe jina lako, naam, kwa maana ndivyo ilivyo. Jehova, nipo ninapoanguka mbele za uso wako. Damu ya Yesu Kristo ikatunenee mema kinyume cha mabaya zote asubuhi ya leo. Tunaungama na kutubu. Yamkini tumekutenda dhambi. Tunaomba e Bwana, usikie na kuangalia maombi yetu. Uyakubali maungamo yetu ya wazi na ya siri katika wakati huu wa Kwaresma. Bwana urehemu, Jehova usamehe, uachilie uovu wetu na dhambi yetu ikaayo mbele yako. Ututakase kwa damu yako ya thamani. Ee Bwana, kama kwako kungalikuwa hakuna msamaha, basi ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe mwenyewe upate kuogopwa. Kwa hivyo ee Bwana usamehe, uachilie uovu na dhambi yetu, tutakase kwa damu yako ya thamani. Hata sasa wewe ni Mungu, tena ni Ebeneza. Na ndiposa e Bwana, asubuhi ya leo tunawaombea watoto wako wasafirio angani, nchi kavu na baharini, kwa shauri la amani. Uwalinde, uwatunze, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu. Tunakataa ajali na balaa na mikosi na kisirani cha kila namna. Jehova, ndipo tunaposogeza maombi yetu ya siku 40. Kila mtu aliyeko hapa na wale walio mbali wanaotusikia, si katika siku hizi 40, maombi ambayo wanayasogeza mbele za uso wako, mafungo yao, nadhiri na sadaka wanazotoa mbele za uso wako, Bwana usikie kutoka mbingu zako takatifu. Uyapokee maombi ya watakatifu wako, yawe harufu njema ya manukato katika pembe za madhabahu yako mbinguni. Uwakubali watoto wako e Bwana, usikie maombi yetu, utuone e Mungu katika kunyenyekea kwetu. Tazama watoto wako wamevua mapambo yote, watoto wako wamevaa nguo za magunia na majivu na maombolezo, wanatembea katika kujihoji na kutafakari mioyoni mwao. Sikia e Bwana maombi yetu, angalia e Bwana dua zetu, uone e Mungu wa rehema, kama ulivyomwambia huyo mtumishi wako Isaya, tazama mfalme Ahabu ameenda kwa unyenyekevu na kurarua mavazi yake na kuamini na kuigeuza njia yake. Mungu wa rehema, tunaenda kugeuza njia zetu hivi leo, njia za dhambi na uasi, na njia za majuto na kiburi na uchungu na ghadhabu. Rehemu e Bwana usamehe, uachilie uovu wetu katika Kwaresma ya mwaka huu, utubadilishe mwenyewe. Vunja vunja mioyo ya mawe, vunja vunja kumbukumbu la uovu katika mioyo yetu e Bwana, lakini utumbie mioyo ya nyama na upulizie pumzi ya uhai, maana tangu sasa sheria yako itaandikwa katika mioyo yetu. Basi e Mungu wa utukufu, tunajifunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Hata sasa tunawaombea wagonjwa walioko hapa, walioko majumbani, walioko mahospitalini na mahali mahali. Nauliza damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, damu ya thamani, kanene mema kinyume cha mabaya yote. Naam e Bwana,
tunavunja maroho ya kipepo, manguvu ya mauti, laana za kila namna, kila mahali ambako watoto wako waliapiziwa, au katika majabali, au katika mapango, au katika mawe, laana yoyote na magonjwa ya kurithi yanayotembea kwenye kizazi, yanayopita kwenye nyama na mifupa na chembe za damu. Baba, ninauliza damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu ipite katikati ya watu hawa. Magonjwa ya kurithi, ama magonjwa ya moyo, ama magonjwa ya kichaa, au magonjwa ya sukari, au magonjwa ya figo, au magonjwa ya kansa, kila magonjwa ambayo yanatembea vizazi kwa vizazi, mauti ya vizazi, tunavunja hivi leo kwa damu ya Yesu. Tunakataa mauti ya kizazi. Toka mauti ya vizazi, toka kwa jina la Yesu. Achia, toka kwenye mifupa, toka kwenye nyama, toka kwenye mishipa, toka kwenye chembe za damu. Tunakulani kwa laana mauti ya kizazi, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hauna mahali pa kusimama, toka kila mahali, kuanzia utosini paka wayo wa miguu. Tunakufuatilia roho ya mauti, hauna mahali pa kukaa. Mauti ya vizazi, achia watu hawa, toka kwa jina la Yesu. Tunakulani kwa lana, toka kwa damu ya thamani. Hauna mahali pa kukaa katika miili ya wana wa Mungu. Baba, uponye, urehemu. Asubuhi ya leo tunaachilia damu ya Yesu, damu ya thamani inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako na useme na ulimwengu waziwazi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu na uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake praise team. Hebu tuwapigie makofi, wamefanya kazi njema na ya baraka. Mabibi na mabwana, ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ni nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Hii ni kwa resma, hii ni kwa resma. Tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo, Kristo. Mabibi na mabwana, naomba mshike jirani yako mkono, mwambie hii ni kwa resma. Na leo ni siku ya nane katika mfululizo wa siku 40 za Kwaresma, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi yanayoendelea katikati yetu na wale watu ambao wanatembea na mafungo mbalimbali. Hata sasa yeye ni Ebeneza katika maisha yetu. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, halafu tumpigie Mungu wetu makofi mengi, yeye anayesamehe na kuachilia uovu. Katika Kwaresma ni kutubu na kurejea mbele za Bwana. Huo ndio wito mkuu, kutubu na kurejea mbele za Bwana, kuacha dhambi na uovu. Na ndio maana tunapata nafasi ya kujifunza juu ya tathmini binafsi. Pata nafasi ya kujitathmini, self evaluation. Na ninaamini kwamba wiki mbili kabla ya wiki mbili za mwisho za Kwaresma hii tutaweza kuomba wachungaji na kushirikiana na wachungaji kadhaa watakaoweza kukutana na watu wale wenye maungamo ya siri. Kuna watu ambao wana maungamo ya siri, wengine wameua, wengine wamefanya uganga pamoja na ushirikina, lakini kuna wengine wameua kwa kutoa mimba mabinti wengi tu. Kwa hiyo wiki mbili za mwisho kabla ya kuingia siku ya Alhamisi ya chakula cha Bwana, tutatoa nafasi ya maungamo binafsi. Kwa hiyo endelea kufanya tathmini, na ufanye tathmini kwa kuzingatia moyoni, kama yule mwanampotevu aliposema, nitakaa hapa kwa nini wakati nyumbani kwa baba yangu kuna furaha na maisha ya amani. Kwa hiyo usikie kufanya tathmini binafsi. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo naomba kuwaletea nakala za t-shirt chache zilizotengenezwa na baraza la wazee. Baraza la wazee la ushirika wa Kijitonyama, they are very serious and active baraza. Ni baraza liko very active.
Hapa pana t-shirt inayosema self evaluation. Na natokana na kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 17. Na neno linalosema alipozingatia moyoni. Self evaluation kwenye Biblia pale pameandikwa alipozingatia moyoni au kuzingatia moyoni. Kwa hiyo t-shirt hizi zitakuwa pale. Na wamezileta ni black na nakala nyingine za rangi ili pia wale wenzangu wa nguo black waliovaa magunia na majivu waendelee vizuri. Na ninawapongeza pia watu wote waliovaa nyeusi kwenye ibada hii, wapigieni makofi yanayoeleweka. Haleluya. Hawa wanatuwakilisha kwa sababu wanatembea katika Kwaresma hii. Nguo nyeusi dalili ya unyenyekevu na kujivika majivu na magunia na maombolezo. Ingine ni t-shirt imeandikwa usipungukie neema. Ebrania 12:15, usipungukie neema, usipungukie neema. Ni nakala ya t-shirt nyingine. Na nyingine ya mwisho ambayo baraza la wazee wa kanisa wa Kijitonyama wametengeneza, niona amezileta ofisini kwangu jana jioni. Hii ni Kwaresma. Hii ni Kwaresma. Na kuna mtu yuko pale anafanya toba. Hii ni Kwaresma. Hebu pigieni baraza langu makofi jamani. Hili ni baraza linaloongozwa na watu wenye vichwa. Tuna madokta wengi humo ndani ya baraza. Katibu wa baraza Dr. Victoria Kisiombe PhD, sijui katibu sijui wa washirika wengine, wazee wengine, maengineer wengine, Dr. Macha PhD. Kwa hiyo no research no right to speak. I believe wamefanya research na wamenitia moyo katika kufikiri. Unajua ukiwa na wasaidizi wazuri unaweza ukaendelea mbele. Alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Kwa t-shirt zitakuwa pale nje, unaweza ukapata nakala ya t-shirt zako pale kwa kadiri unavyopenda. Na hasa hii iliyoandikwa, hii ni Kwaresma, ili ukitembea njiani watu waweze kujua hii ni Kwaresma. Haleluya. Mabibi na mabwana, naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa pili. Tasoma mstari wa 10. Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka wa 16. Kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka wa 16. Kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka wa 16. Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa 10 mpaka wa 16. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji. Basi wakaenda wale wenye ukoma wanne, wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyo tutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa. Basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu, akamjibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia. Waliobaki ndani ya mji, tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Tukawapeleke tukaone. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma mpaka Jordan, na kumbe
na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyo vitupa washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Watu wale waliorudi waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za washami. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za washami. Ikawa kipimo kimoja cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli sawa sawa na neno la Bwana. Amen. Tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Jehova, uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa asubuhi ya leo. Jehova, na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Haukuwahi kunyamaza tokea kale. Vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu. Asante kwa sababu unapenda kusema nasi tena asubuhi hii ya leo. Na useme na mioyo yetu. Nasi tunakuonea kiu na shauku. Sema nasi Bwana, wala usinyamaze. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, katika siku hizi ya 40 za Kwaresima ya mwaka huu tunazungumza kindakindaki katika mstari wa neno la katika neno la Mungu, au neno lenye kutuongoza ni katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajis kwa hilo. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Lakini tunazungumza juu ya hicho kichwa kinachosema usipungukie neema ya Mungu. Na ili usipungukie neema ya Mungu, ni lazima ufanye kitu kinachoitwa personal critical evaluation theologically, lakini socially, kwenye sociology, kwenye psychology, counseling, management, pamoja na economic au economy. Tunazungumza juu ya self evaluation. Na hapa tunasema juu ya self evaluation. Self evaluation meaning looking at your progress, development, and leaning to determine what has improved and what areas still need improvement. Usual involves comparing a before situation with your current situation. Kwa lugha ya Kiswahili, tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili, tafsiri binafsi, tathmini binafsi, maana yake ni kutazama maendeleo au ukuaji wako na kujifunza katika kupima maeneo gani yaliyokwisha ongezeka na ambayo bado yanahitaji kuongezeka. Ukuaji kawaida ni pamoja na kulinganisha hali yako ya kabla na hali yako ya sasa. Hebu punga mkono wako tena pamoja nami. Mabibi na mabwana, katika somo hili ambalo nimesoma asubuhi ya leo, nataka kuzungumza kwa dakika hizi chache juu ya kichwa kinachosema mtazamo wako wenye mateso. Mtazamo wako wenye mateso na kuipungukia neema. Nazungumza juu ya tathmini binafsi, personal critical evaluation. Lakini hapa asubuhi ya leo nina mada ndogo hapa inasema mtazamo wako wenye mateso na kuipungukia neema. Negative thinking. Mabibi na mabwana, ninataka kuzungumza hapa kidogo ya kwamba katika maisha kawaida, wakati tunapopaswa kuzungumza juu ya personal critical evaluation au kufanya self evaluation, ni ili pia kuondoa mtazamo hasi katika maisha yetu. Kwa sababu kuna mtazamo hasi kwenye maisha, na hakuna kitu kinachotaabisha maisha ya mtu kama mtazamo hasi, negative thinking. Hakuna kitu kinachotesa maisha ya mtu kama negative thinking. Na negative thinking inaweza kukuletea pressure,
inaweza ikakuletea stroke, inaweza ikakuletea kichaa, ukapata uchizi kabisa. Unaweza ikakuletea vidonda vya tumbo, negative thinking. Inaweza ikafunga maisha yako, pakwa mafuta, upakwe ya kitimoto, ubatizwe na petroli, uende uzamishwe kwenye jiki, bado hauwezi kukombolewa. Negative thinking, mtazamo hasi na mateso katika maisha yako, au mtazamo wako wenye mateso. Mtazamo wenye mateso katika maisha yako ni negative thinking. Negative thinking inaweza ikawa individually, inaweza ikawa publicly, na kuna wakati mwingine uvumi unatokea na dunia nzima au nchi nzima inaamini juu ya negative thinking. Na naposema mtazamo hasi katika maisha ya watu, kinachowatesa watu wengi ni mtazamo hasi. Na kabla sijafafanua juu ya mtazamo hasi, na pengine nitaongea asubuhi hii na nitaongea pia jioni, na jioni usikose kufika, nitapata nafasi ya ufafanuzi mzuri, kwa sababu hakuna kitu kinachowatesa watu duniani kama mtazamo hasi. Ni mtazamo hasi, negative thinking, fikra ambazo ni hasi, mawazo au filosofia mfu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, no, katika kitabu cha Mhubiri, anasema bora mbwa hai kuliko simba mfu. Bora mbwa hai kuliko simba mfu. Lakini pia katika kitabu cha Methali, Biblia inasema mainzi mafu hufundisha Mariamu ya muuza marashi. Mainzi mafu, kumainzi, mainzi, yani kufahamu au kungamua yaliyo kufa, yanafundisha Mariamu ya muuza marashi. Are we together? Mainzi mafu hufundisha Mariamu ya muuza marashi. My God, mimi ni Mswahili, nimekusomea Tanga jamani, mkae mkijua, sio mtu wa hapa. Hello, nitokia zangu chumba ageni. Hallelujah. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa kwanza. Manake limenijia tu, hii aya imeshuka ghafla. Mhubiri sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Hebu soma pamoja nami. Mainzi mafu hufundisha Mariamu ya muuza marashi, kadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima. Are we together? Hebu rudia pamoja nami tena, soma. Mainzi mafu hufundisha Mariamu ya muuza marashi, kadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima. Mainzi mafu, tafsiri yake ya Kiswahili, mainzi ni kutambua. Na unaweza ukajifanya umetambua, kumbe umetambua yaliyokufa. Na mainzi mafu hufundisha Mariamu ya muuza marashi. Na ujue Mariamu, chungaji, mlimo, unafahamu Mariamu ndio mafuta yaliyopakwa vitu vinavyoharibika ili visiharibike. Mariamu ilipakwa maiti zamani, ni kama freezer au friji, ni kitu kilichokuwa kinahifadhi vitu vinavyoharibika visiharibike. Lakini hicho kitu kinachohifadhi vitu vinavyoharibika kinaharibiwa na mainzi mafu. Kwa if God willing, today jioni tafafanua kidogo juu ya mainzi mafu na mateso ya mainzi mafu. Mainzi mafu hufundisha Mariamu ya muuza marashi, halikadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima. Mtazamo wako hasi wenye mateso, au mtazamo wako wenye mateso. Kwa kuna watu wanateseka kimtazamo, lakini si kwamba kwa kweli wako kwenye mateso in reality, lakini kimtazamo. Na mtazamo ndio kitu ambacho tunasema ni mindset. Na kuna lugha ya Kiingereza inayosema the negative mindset will never give you a positive life. Will never. The negative mindset will never give you the positive life. Sasa nyingine kuna vocabulary yanashukaga. Hallelujah. Mainzi mafu
minds mafu, the negative mindset will never give you a positive life. So, the total of your life, it is depending on your mindset. If it is a positive mindset, you are going to enjoy the life. If it is the negative mindset, you are going to suffer. Sema amina. Kama ni mtazamo hasi uko ndani yako, utateseka kwa maisha yako yote. Kwa maisha yote. Lakini kama ni mtazamo ambao ni chanya, utapokea furaha kwenye maisha yako. Kwa hiyo mabibi na mabwana, hapa nataka kuzungumza kidogo ya kwamba mtazamo hasi ndio kuipungukia neema kwa upana ambao nataka kuzungumza hapa. Na unaweza kuendelea kuishi kwa shida mahali ambako hapana shida, ni kutokana na mtazamo wako. Unaweza ukaishi mahali ambako hapana shida lakini ukaishi kwa shida. Unaweza kuishi kwa shida mahali ambako hapana shida, ni kutokana na mtazamo wako binafsi. Okay, unasema mchungaji, unasemaje? Wenye ukoma wameenda kwenye kambi ya Washami, na walipofika kwenye kambi ya Washami wakawakuta Washami wameondoka. Wenye ukoma waliingia usiku wa saa 9 saa 10 alfajiri, wameteka nyara. Unisikilize sawa sawa, wameteka nyara asubuhi ya saa 10 saa 9 alfajiri. Wamechukua fedha, wameficha. Wamechukua dhahabu, wameficha. Wameweka matuo mengi, wamepeleka kwenye mapango. Wamehifadhi fedha, wamekula chakula, wamekuta nyama za kurosti, kitimoto, maini, sijui, wamekuta chapati, mandazi, pilao. Wamekula, wamesaza. Wamekunywa maziwa mtindi paka wamepata rizimu. Halafu akasema namna hii si sawa. Tutakapo pambazuka mabaya yatatupata. Kwa hiyo inaonekana hao jamaa walienda si tu saa 9, walienda labda kwenye saa 8 za usiku au saa 7 za usiku, kama si usiku wa manane. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na wakapata kujua na kuona, na wameshakula, wamekunywa, kwa sababu ya kitu kinachoitwa self evaluation, na wameshapata kwa hakika juu ya mtazamo chanya kwenye maisha yao. Halafu wakarudi wakawaambia mabawabu. Mabawabu ni walinzi, kama walinzi wanaolinda au watu wanaofanya guide, wale wanaofanya ulinzi usiku, watu wanaofanya patrol, police patrol. Wakakutana na gari ya police patrol, wanazunguka zunguka mjini, wakawaita wakawaambia, bwana, tumekula vibaya mno, tumetokea kwenye hema ya Washamu. Na sisi ni wenye ukoma, hatuwezi kwenda kwenye nyumba ya mfalme, wala hatuna ruhusa. Lakini tunawaomba, nendeni mkawaambie watu wa nyumba ya mfalme, nendeni White House, nendeni Ikulu, wasiliana na usalama wa taifa, waambie majeshi ya JWTZ ya kwamba Washami wamekimbia wenyewe. Sisi wenyewe tumetokea huko, tumeshakula, tumeshakunywa, tumeshaweka vitu vyetu vizuri. Tafadhali muende mkachukue chakula, vyakula vipo vya kumwaga. Jamani, acheni kula mavi ya njiwa. Wakaondoka wale walinzi, watu wa usalama wa taifa, wakaenda White House, wakaenda kumwambia. Hapo ni alfajiri, ndio wakuja pambazuka, ni kwenye saa 10:10 alfajiri. Wakaenda wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme ya kwamba kwenye kambi ya Washami, jamani, kuna vyakula tele, system security yetu inatuonyesha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mfalme akapiga marufuku kwa sababu ya negative mindset na kukosa kufanya personal critical evaluation. Hakuondoka immediately, wakakaa wakalala kwanza mchana, lunch hour. Wenye ukoma wameshakula chapati, wanashiba, wanacheua. Mfalme na wengine wenye negative mindset, mchana kwanza, asubuhi breakfast, mavi ya njiwa. Taarifa wanazo. Ukisikia kuipungukia neema
ni bala kuliko usingezaliwa. Yani ni bora usingezaliwa, au ni bora mimba iliyoharibika, au ni bora ungekufa ukiwa mtoto kuliko kuishi duniani ukipungukia neema. Ni uchungu kuliko uchungu wa mauti. Hebu punga mkono wako kama unanielewa. Sawa sawa. Breakfast, mavianjiwa. Lunch, mavianjiwa. Dinner, mavianjiwa. Alafu usiku sasa, falme akaibuka nali mainzi mafu. Akainuka nalo, akaenda akaitisha kikao cha mawaziri ikulu. Usiku, Biblia ndivyo inavyosema. Habari zimekuja kwao tangu alfajiri. Wameteseka mpaka usiku. Ndipo anamuendea usiku. Anaita kikao cha baraza la mawaziri. Anasema, nimelala usiku, nimeona. Anajidai kwamba ni leader mwenye maono. Yani ana uwezo wa kufikiri sana. Kama ambavyo unaweza ukamshauri, ukazungumza na mtu alafu akakwambia mimi nimeona. Achana na mtu anayekwambia mimi nimeona. Sio kila mtu anayeweza kukuambia mimi nimeona. Hiki hapa acha, hiki hapa acha. Lazima akili ya kuambiwa changanya na ya kwako mwenyewe. Hivi tunaelewana? Sawa sawa. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Akajidai kwamba ni leader mwenye philosophy. Anajidai ana managerial skill. Anajidai ana medali za kivita. Anajua namna ambavyo maadui na yeye ndio amiri mkuu wa majeshi. Sema, nataka niwaambie leo namna ambavyo usiku huu nimefikiri, nimewaza. Yaani kuna watu wengine mnakosaga na usingizi, lakini kile unachokifikiri ni negative thinking, which is very bad. Yaani ile jamaa halijalala, linaamka hapo na mainzi mafu. Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie usiwaze usiku mainzi mafu wewe. Wacha kuvundisha marhamu ya Musa Marashi. Halikadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima. Unajilaza hapo umekosa usingizi, unawaza unageuza upande huu. Unawaza unageuza. Kumbe unawaza ushenzi mtupu. Upuzi usiokuwepo. Agamka akaitisha kikao cha mabaraza, akaleta agenda ya kwamba mimi ni amiri mkuu wa majeshi according to medali za kivita na mambo ya kivita na according to leadership philosophy. Hawa jamaa wameenda kutuvizia mabondeni, wanajua ya kwamba tuna njaa, na mimi nawaambieni mkienda watawakamata walio hai. Mtu mmoja nafikiri alikuwa ameshaumwa na njaa ya kutosha, akasema Konradi, unakubali au unakataa, lakini tutume kwanza watu. Huwezi kutuletea false conclusion. Na hii ndio nguvu ya kikao. Kikao kina nguvu yake duniani. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuongozi au kuongoza kwa vikao. Kama ingekuwa ni dictatorship, leadership, watu wangekufa wote na baraka zipo. Vikao, democracy. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yule jamaa akanyosha mkono akasema, kumradhi, ni lazima katika leadership kuwe na mtu anayeweza kusema vinginevyo. Lakini sio leadership ya ndio mzee, ndio baba mchungaji, ndio mzee. I like myself kwenye baraza langu. Kama ninaongoza kikao, naweza nikaenda na agenda na ikachanwa chanwa pale haraka. Nilipenda hata yule speaker wa Marekani alichukua kispeech cha Trump akakichana chana, alafu ni mwanamke anakuchania chania mbele yako na ndevu zako kama za kambale. Unaweza ukaingia kwenye soksi ukaenea. Lakini that is democracy, and that is the leadership, and that is the powerful society. Mtu mmoja lazima aseme kumradhi. Sio kichwa cha mtu mmoja kinaamua kila kitu. No, lazima mtu mmoja aseme kumradhi. Kwa mimi nikienda kwenye baraza, kuna wakati naenda na akili zangu nimefika pale inachanachana, kwa sababu nguvu ya kikao na nguvu ya demokrasi ni kuondoa kila aina ya mainzi mafu. Are we together? Na kuondoa upumbavu haba ambao ni mzito kuliko hekima na heshima. That is the meaning of kikao. Kwa kile kikao kikasema, kumradhi mfalme, umejitahidi kufikiria, lakini tumtume mtu aende akajue, akaangalie, akathibitishe. Tutume tu, manake wengi wameshakufa, hata hao waliosalia hawana maana katika mji wa Jerusalem. Ndipo watu wakaenda, na wanaenda tena late time, ni usiku, wanaenda tena kesho yake.
Wakaenda, walipofika, wakafanya upelelezi, makomando, wakazunguka, wakaenda kilomita 20 upande huu, wakazunguka na madarubini, wakarudi na ripoti ya kwamba, kwa kweli, washami hawapo. Ndipo wakautukua unga mzuri ukauzwa kwa vipimo viwili vya unga vikauzwa kwa shekeli katika lango la Samaria. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa, wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Labda ningekuwa naongea na watu kwa wa leadership na managerial skill, labda wangenielewa vizuri kuliko watu wa kawaida juu ya kuongoza, namna gani ambavyo kikao na mawazo ya watu wengine yanafaa sana katika uongozi. Sio kuogopa ya kwamba fulani akizungumza nikichukua wazo lake atakuwa amenipiku. Labda ukute wewe uko hapo kama mtu ambaye tunasema ni ceremonial leadership. Kuna watu ambao unawaweka kwenye kiti, wako hapo tu kwa ajili ya ceremonial. Ijulikane tu pale pana mchungaji, pale pana askofu, pale pana padri, lakini ni ceremonial leadership. If you want to change the society, if you want to be a leader, unataka kuwa leader, kiongozi mwenye majibu ya kampuni na organization, lazima uruhusu mtu atakaye nyosha kidole aseme kumradhi. Lazima uruhusu. Alafu uelewe juu ya hiyo kumradhi. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Kwa Biblia inasema baadaye ndipo mfalme anakuja kukubali. Lakini too late. Ni wametofautiana masaa 24. Wenye ukoma ambao they are not educated person, sio watu wenye maana, lakini ni watu waliofanya personal critical evaluation na wanatembea na positive mindset. Walikula wao, wakatofautiana na mfalme anayelindwa, chakula chake kinachopimwa na TBS kabla ya kula. Yeye walitofautiana kwa maisha ya starehe kwa masaa 24. My God, my Lord. Na mimi nataka nikuambie watu ambao wana positive mindset wamekuacha kwa masaa kadhaa. Lazima wamekuacha kwenye maisha ya kwako. Na ni lazima asubuhi ya leo uwe na positive mindset. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Alafu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya kutosha. Katika kwa resma ya mwaka huu. Katika kwa resma ya mwaka huu. Ni lazima kwa vyovyote vile uangalie ya kwamba unatembea katika thinking ipi, unatembea katika mawazo gani, unatembea katika filosofia gani, unatembea wapi. Kama umebeba mainzi mafu, wewe umefundisha marehemu ya muuza marashi, na huo kwa hakika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima katika maisha ya kwako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ngoja nimalize kwa kusema hivi. Narudia tena kusema ya kwamba unaweza kuendelea kuishi kwa mateso mahali ambako hapana mateso. Unaweza kuendelea kuishi kwa mateso mahali ambako hakuna mateso. Ni kulingana na namna gani ambavyo umefikiri na mindset yako ilivyo. The negative mindset will never give you a positive life. Mabibi na mabwana, mimi ni mchungaji. Na kuna rafiki yangu mmoja amefariki miaka kama 5 iliyopita kwa bahati mbaya. Na huyu jamaa ni tajiri, alikuwa ni Mnyakyusa. Rafiki yangu sana. Mungu alimbariki. Alikuwa tukimuita kwenye harambee. My God. Alikuwa mtoaji wa ajabu. Kuna siku tulimuita kwenye harambee moja, akatuandikia cheki ya milioni 100 cash. 100 million. Ni mtu wa namna hiyo. Anatoa sadaka kanisani. Ni mzee wa kanisa, mnyenyekevu, lakini Mungu amembariki. Wamezaliwa wawili tu. Wavulana wawili, yeye na mdogo wake. Akaniita siku hiyo akaniambia, mchungaji, nimemuita mdogo wangu na mama yangu na baba yangu wako nyumbani. Naomba uje. Nikaenda kwenye hicho kikao cha familia. Na acha niseme tu, nilipoenda nikakuta amemfungulia mdogo wake shopping mall. Kwanza wametofautiana kwa umri. Kwa kila mara alipompeleka shule, yule ndugu alikuwa anafanya biashara za tunuma akiwa mdogo. Kwa ameanza biashara akiwa mdogo, na wametoka kwenye familia maskini. Amejenga nyumbani, amenunulia baba yake na mama yake magari, ametengeneza miradi kijijini.
lakini alikuwa anataka amsomeshe mdogo wake mpaka mahali palipoandikwa mwisho wa kibao hakuna elimu tena na achague nchi yoyote anayetaka kwenda kusoma mdogo wake anamwambia bro usinizungue wewe utajiri wako unasafiria nyota yangu najua umechukua nyota yangu hii yote ni nyota yangu mimi hii ni nyota yangu na usinizuzue ushanifanya zuzu ushanifanya msukule mimi sitaki hata senti tano yako mimi rudishie nyota yangu bro hivi mtu akishafikia hapo unafanya nini mainzi mafu uvundishe marhamu ya muuza marashi halikadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima nakwambia nilikaa kwenye kile kikao nikamwambia mimi ni mchungaji wewe huko msukule anasema mimi najijua hii ngoma imeniweka mahali mimi najijua mwenyewe mimi sinajijua mchungaji huyu jamaa wizard huyu jamaa mchawi huyu jamaa amenitoa mimi kafara huyu jamani hawezi kuwa na hela zote mimi ndio ananitoa kafara yani mdogo wake anavuta sigara yani alikuja pale na hebo ya blue magari yako hapo nje yamepaki nyumba zipo hataki kugusa chochote anatafuta nyota yake limepelekwa shule zaidi ya mara nyingi ameenda huko shuleni amevuta bangi amefanya umalaya amefukuzwa shuleni anarudi nyumbani nyota yangu bro anayo nyota yangu mimi niliambiwa eti nikaambiwa pale kijijini watu wengi wanasema tu ya kwamba wewe uwezi kutoboa kaka yako amekufanya zezeta wewe ndio ndondocha sasa nikamwambia mimi ni mchungaji nimekuja kukuombea hata kama nyota ilichukuliwa leo tunairudisha piga magoti nikwambia sema hapana yeye anipeleke tu pale aliponiwekea akanionyeshe hapana aliponifukia yeah! Nikamwambia kwanza muda wangu mimi dakika zangu zinahesabikaga. Nimekaa naye nikamuita ofisini niko mchungaji wa Kariakoo. Nikamuita ofisini. Nikamwambia dogo una matatizo gani? Kaka yako yule kaka yake akanambia mchungaji nita transfer milioni 200 kwenye akaunti yako. Alafu umsaidie mdogo wangu aende akafungue akaunti. Kuna leo na kesho mchungaji ili afanye biashara. Achague chochote anataka fanya asema mimi siwezo mambo gani nyota yangu kwa milioni 200 mimi mwenyewe hapa ningekuwa saizi niko Marekani mimi saizi hapa sio ningekuwa naendesha sio nini mimi ningekuwa na miliki ndege wewe unakuja kuniambia milioni 200 hizo change dogo hizo change bro hizo change hizo siwezi kukubaliana the negative mindset will never give you a positive life ever unajua kaka yake alizunguka nikamwambia zile hela mdogo wako amezikataa kwa hiyo tukamwacha anakaaga Mbagala maji matitu humo ndani kwa washikaji anakuambia anakaa mapangoni paka ifumue nyota yake mrudie oi hazikuisha siku nyingi kaka yake akapigwa risasi na majambazi akafa sasa wazee ni watu wazima ameacha watoto yule baba tulimzika kwa machozi mengi baadaye miaka ishapita mitano sasa nikaja yule jamaa akaja ofisini kwangu mwenyewe sasa baada ya miaka mitatu iliyopita anambia mchungaji kama kuna kitu ambacho nitajuta kwenye maisha yangu ni kushindwa kumtumia kaka yangu akiwa hai Sasa nimegundua kwamba kakaangu alikuwa ananipenda. Vitu ameandikia mpaka marafiki zake, vitu vingine ameachia watu. Na vitu vyote vimewekwa kwenye sheria. Miaka mitatu iliyopita mpaka leo, kama kakaangu alikuwa ananiroga, mbona ameshakufa lakini mateso yangu yako pale pale? Yaani ndio saizi anajua kama kakaangu ndiye alikuwa ananiroga, mbona mpaka leo nateseka? Namtafuta kakaangu mahali pa kumuomba msamaha, ana uchungu. Nikamwambia too late time. Ndege imeshaondoka umechelewa ukifika airport utakuta lami nyeusi ni lami nyeusi labda utafute mtu kama Magwaya akuletee ungo kutoka Sumbawanga halo labda mpate mchungaji Magwaya wasiliane na huko Sumbawanga kwao ipatikane express airline lakini umechelewa. Nikamwambia, "Sasa mchungaji unacharinga, nilikushauri siku zile au kunisikiliza. Hata sasa sina ushauri. Mainzi mafu, ufundishe mara yako. Ukishavunda
umevunda na la kuvunda alisiki ubani. Bani namwambia analia mpaka anachana nguo. Ananiambia na baba na mama alipata stroke, amefariki. Nyumbani kuna shida, nina matatizo. Naomba, nikamwambia sikupi hata jero. Jero sikupi. Huna adabu. Asa mchungaji mimi nafanya nini? Nikamwambia sijui cha kufanya. Nikamwambia tulitamani sisi kwenye nyumba zetu. Nilimwambia hata siku ile. Nikamwambia huyu kaka yako kama angekuwa kaka wa mtu anakodishwa au anabinafsishwa, huyu alikuwa ni wa kubinafsisha. Light kama ningepata kaka yangu kama huyu, Mungu, sijui ningekuwa wapi. Nilikuimbia akiwa hai hukusikia. Sasa unatafuta nini duniani? Ana uchungu, ana ghadhabu, ana hasira. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka ndani yake likawasumbua na watu wengine wakatiwa najisi kwa hilo. Angalia sana. Hebu mwambie jirani yako kwa sauti ya upendo, angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Narudia tena mara ya tatu. Angalia sana usipungukie neema ya Mungu. Kuna watu ambao wanateseka, hawana mateso, lakini mawazo yao, negative thinking wanazotembea nazo, zimebeba mateso katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Wapendwa, Ijumaa. Ijumaa. Usikose kwenye maombi ya Ijumaa jioni. Njoo jiombe. Unaweza ukaishi kwa shida kwa sababu ya negative thinking. Ijumaa tunataka tuombe kwa ajili ya positive mindset kwenye maisha yetu. Usikose kufika siku ya Ijumaa. Inua mkono wako pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya watoto wako, na mimi ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ninaomba uwalinde njiani, uwatunze. Uso wako uende pamoja nao. Wale wanaoisikia sauti hii wakiwa mahali popote pale duniani, nimewaombea Bwana na kuwafunika na damu yako ya thamani. Damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunavunja roho za mateso na laana na misiba katika maisha ya watoto wako hawa. Bwana, uwajalie watoto wako wawe na positive mindset. Bariki njia zao na mapito yao. Tena ninakuomba na kukusihi, usikubali dhabihu na sadaka zetu asubuhi ya leo. Tena usibariki na kazi za mikono yetu. Tubarikie Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka zetu zikufikie kwako mbinguni, na Bwana, uziridhie kama harufu njema ya manukato. Naam, utubariki na uvumba wa mbingu, utunyunyize na umande wa mbingu, utubariki sasa na daima. Walinde watoto wako katika siku hii ya leo. Wape positive mindset, wape kuwaza sawasawa. Wabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Tangu sasa jina lako litukuzwe katikati yetu daima. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi wote waliobarikiwa na waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Mabibi na mabwana, naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu asubuhi ya leo. Na naomba uchukue sadaka yako. Sadaka ya muhimu sana asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, ondoa mainzi mafu, ondoa upumbavu haba kwenye moyo wangu. Tena nisaidie kuwa na positive mindset. Nisaidie Mungu, niwaze sawa sawa na mawazo unayotuwazia katika kitabu cha Yeremia. Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Toa sadaka yako ungali ukiomba na ungali ukinena. Ninawaita tena wale wanaotusikia kwa njia ya TV ya upendo na kwa njia ya TV online, wanaweza wakatoa sadaka yao na wakaungana nasi katika ibada hii ya asubuhi ya leo katika namba za simu za kutuma sadaka kwa ajili ya usharika zinazoonekana pale,
na wewe utakuwa umeungana pamoja nasi na kujiunganisha katika madhabahu hii na kulaani kila mainzi mafu katika maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo sasa na hata milele. Usisahau kupata nakala za t-shirt za Kwaresma na t-shirt mbalimbali zilizoko pale nje kwenye baraza ya jengo la Kitega Uchumi. Na hapa tunafika mwisho wa ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nijue Yesu ndani zidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu ndani zidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nijue Yesu nanizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu pendo la, pendo la, pendo la,
nataka nikae nae kwa mazungumzo zaidi nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi Sorry.